Bwana, umesikia mwana ishi kutokea huko taifa huko? Ah, mwanangu. Hebu ni ipi habari mwenzangu, umepata mambo gani huko taifa? Ah, Yanga kanyolewa mwanangu. Mimi nilikuwa taarifa nilijua toka mwanzo kwamba lazima kwamba kitu kilichotokea mimi mwenyewe nilikijua kitatokea. Lakini afu angalia kibaya zaidi kilichotokea nini? Kwamba kaja kunyolewa. Mtu akuja kwa nyoa nasikia ni nani kwanza? Kausoko. Kausoko kwa nyoa. Kausoko kawajaza kumuishia jeuri za hela. Hiyo bwana. Ndani na kwani? Ndio mwanangu. Kama sawa. Fresh mwa ndani. Fresh. Poa poa. Na nimewasikia mkiongea Yanga, Yanga. Yanga imefanya nini? Ni wewe kwani taarifa za leo umesikia taarifa zipokea huko taifa kichotokeo unasikia? Mwanangu, hebu mpe taarifa. Kama yani kama kawaida, kama sio kawaida. Kama sio. Wewe. Kichotokea huko kwanza kama sio unachofanya mimi mwenyewe sikuamini kichotokea. Hata mimi nilikuwa namwambia sio muda mrefu nilikuwa namwambia hapo nilikuwa naongea jamaa akamwambia bwana kama sio kwa taifa. Kwanza hatari sana. Yaani kwanza hebu kama unafikiriaje kwanza kama sio kama mchukuliaje? Dai na niuma sana. Dakika ya 94. Ningelikuwa taifa. Ningetamani. Ningetamani nini? Nipigie simu.